Tumsifu Yesu Kristo. Leo hii basi tumeanza kipindi cha siku tatu ambazo ni za muhimu sana katika liturujia yetu. Alhamisi hii ya leo tunaposherehekea Kristo mwenyewe kuanzisha Ekaristia Takatifu. Siku ya kesho basi tutaendelea na sehemu ile kubwa ya kifo chake, ambayo kwetu sisi ni kwamba anatufia sisi kutoka kwa dhambi zetu. Na siku ya Jumamosi basi kanisa inatuelekeza kuendelea kutafakari fungo hilo kubwa, kwamba aliyekufa ameshinda kifo kwa ufufuko wake. Kwa hivyo tunapotafakari siku hizi tatu, ni za muhimu sana katika mafumbo ya imani na katika njia ya maisha ambayo sisi kama Wakristo tunaalikwa kuweza kuitembelea na hata kutafakari zaidi. Basi Kristo amebaki na siku chache sana pamoja na wanafunzi wake, na anajua tayari yale mambo ambayo yatampata. Anajua kwamba muda ni mfupi, anajua kwamba ambaye atamsaliti tayari ameanza kufanya mipango, anajua kwamba wale wanafunzi wake na hata marafiki zake waliokuwa pamoja naye tayari sasa wameanza kupata hofu na hawatakuwa pamoja naye katika njia ya mateso. Liturujia ya leo basi ina mambo matatu pia ya muhimu sana. Kwanza ni kule kuwaosha miguu wale wanafunzi. Alafu pili ni hiyo kwamba Kristo amefanya karamu ya mwisho na wanafunzi wake, akawapa na kuambia twaeni, huu ni mwili wangu, na akawaambia mfanye hivi kwa ukumbusho wangu. Na pia siku ya leo pia ni ya ukumbusho wa ile sakramenti ya utumishi ya huduma ya kipadri, ambapo Kristo pia alianzisha ili wao ambao amewateua katika kazi hiyo wakaweza kuendelea na kazi hizo za huduma kwa watu, na pia katika kusherehekea Ekaristia Takatifu hiyo ambayo aliwaachia. Kuosha miguu. Kazi ya kuosha miguu ilikuwa ni kazi ya mtumwa. Tunajua nyakati zile watu hawakuwa na viatu, walikuwa wanatembelea patipati ama zile ngozi, na baada ya kutembea muda mrefu basi inakuwa kwamba mguu umepata vumbi na uchafu. Kabla kuingia katika nyumba yoyote ile, ilikuwa ni kazi kwamba mtumishi aweze kuosha yule mgeni ili aweze sasa kukaribia nyumbani. Kwa hivyo ilikuwa ni kazi ya mtumwa, na ilikuwa ni kazi ya chini chini kabisa. Na hiyo ndio sasa kazi ambayo Kristo ameifanya pale alipowaosha wale wanafunzi wake miguu. Tunaona hata Petro mwenyewe Kristo alipomkaribia kumuosha alikataa, kwa sababu aliona yeye ndiye ambaye labda angepaswa kumuosha Kristo miguu, lakini anaona Bwana wake sasa ndiye ambaye anaosha, labda kama mtumishi tuseme ameketi kiwa labda na maidi tuseme, na siku hiyo unapata maidi tayari amekalia kile kiti chako wewe unapenda kukalia, na ndio tayari anakuambia sasa hebu niletee hiki na kile kingine, labda ile itakupigwa na kuchoa kwa sababu haiendi namna hii.
Na sasa Kristo amekuja ili kuwaosha hawa wanafunzi wake miguu. Na jambo hili analifanya kama ishara kwao ya yale ambayo angependa wao baada yake waweze kuendelea kufanya. Kwa hivyo tunaona kuosha miguu kwanza ni ishara ya utumishi. Angependa hawa wanafunzi wake waweze kuwa watumishi, wasiwe mabwana wakubwa kwa watu ambao Kristo atawatumia, waweze kuwa watumishi wanyenyekevu, kwa sababu ilihitaji unyenyekevu kwa mtu kukubali kufanya kazi kama hiyo ya kuosha watu miguu. Kwa hivyo alitaka wao wawe watumishi wanyenyekevu, sio watumishi wenye kiburi, bali watumishi ambao wamejiweka chini. Ili kuosha miguu lazima pia upige magoti ili uweze kufikia hata yale ile miguu. Hivyo ndivyo alitaka, wasiwe watu wa juu, wawe watu wa chini. Unapofanya kazi hiyo ni huduma, na hiyo ndio utumishi ambao Kristo alitaka wanafunzi wake wawe nao. Na huduma ama utumishi ina baraka. Na baraka ya kwanza ya utumishi ni kutambua kwamba Mungu amekupa kipaji. Ili kutumika lazima uwe umevutwa na neema za Mungu. Sio rahisi tu kutumika. Sio rahisi kukubali kuwahudumia watu wengine. Lazima Mungu mwenyewe amegusa roho yako kiasi fulani ili ukakubali kazi hiyo ya kuweza kutumika, ya kuweza kuwa mtumishi. Jana tulikuwa na mahali na watawa katika uchaguzi mahali fulani. Na wote waliokuwa nachaguliwa walikuwa nasema hapana. Mimi sitaweza. Utumishi. Na nikaanza kuangalia, mbona tunaogopa? Mbona ukiambiwa uwe mtumishi hautaki kutumika? Labda kwa sababu kwanza hautaki kutumia muda wako. Hautaki kuwa wa faida kwa watu wengine. Hautaki kuwa hata mchafu. Kwa sababu ili utumike lazima ukubali kuwa mchafu. Lazima ukubali kwenda chini ili uweze kuinua na wale wengine. Kristo alipowaita hapo anawaita wale wana wakubwa, anawaita watumikie wengine, kwa watumikie. Mara nyingi hiyo tunasema hatuna huo muda. Mara nyingine hata tunasema sina talanta. Hata siwezi kufanya. Basi kama uwezi kufanya, wewe kazi yako ni nini? Unajua Mungu alipotuumba, Mungu hakuumba kiumbe bure. Alikuumba akijua kwamba kuna kitu ambao unaweza. Angalia hata wale manabii walipokuwa naitwa kina Yeremia, wakina Yona, watu waliona kama hawawezi. Lakini Mungu alipokuwa anawaita aliona wanaweza. Na wakati mwingine ukiona kwamba unaweza, sio kwa sababu ya uwezo na nguvu zako, ni kwa sababu ya Mungu. Yeye anayekuita kila mara anakupa namna na njia za kuweza kufanya hicho ambacho anakuita. Kwa hivyo hata wanafunzi hawa wa Yesu alipokuwa anaonyesha namna ya kuwa watumishi na namna ya kuwahudumia wengine, yeye ndiye mwenye kupeana nguvu. Yeye ndiye mwenye kupeana huo uwezo. Yeye ndiye mwenye kupeana hayo maarifa ya kuweza kufanya mambo kama haya. Utumishi huu ambao Kristo anatuitia pia ni utumishi wa kwamba mtu anajinyima. Mara nyingi hatutaki kujinyima. Mara nyingi tunapenda vitu vikija upande wetu. Mara nyingi tunataka wakati sisi tunapokea, tunapata.
Kristo anaonesha mtumishi ni yule ambaye anatoa.